Kwenye channel yetu na leo nitakwenda kuelekeza ni namna gani ya kupata linki yako kwa ajili ya watu unaowashirikisha kwa ajili ya kujenga team. As we know that network marketing kwenye biashara kama hii inalipa sana, kulingana na njia zile tano ambazo zinaweza kukuingizia kipato. Okay, tuende moja kwa moja kwenye mada. Lengo ni kuonyesha wapi utapata linki yako kwa ajili ya kufanya referral. Na referral zinasaidia wewe kutoka ranki zile za leadership, kutoka ranki moja kwenda ranki nyingine, ambapo kadri unavozidi kusogea mbele ndo unavozidi kuwa na bonus nyingi na marupurupu ya kutosha. Hivyo kitu cha kwanza kabisa, ukisha login kwenye account yako utabonyeza symbol ya setting, ipo juu pale kabisa upande wa kulia pembeni ya English. Una symbol ya setting, unitaigusa ile. Ukiigusa itatokea pale option kadhaa: my profile, my QR code, update password hizo na nini. Wewe utaingia kwenye my QR code. Ukiingia kwenye my QR code, hapo utakutana na linki yako. Kwenye my QR code utakutana na linki yako pamoja na scan QR. Kwa hiyo ndo kama hivyo, juu kabisa wameandika Lztd trade invitation link, yani ni linki ya kualika watu au ya kuwashirikisha watu kwenye hii fursa. Na ukishuka chini kabisa utaona sehemu imeandikwa copy link, na chini yake kumeandikwa save image. Kwa hiyo utakachokifanya wewe ili kupata linki yako, utagusa hapo palipoandika copy link. Ukigusa copy link juu kabisa kuleta notification kwamba link copied. Hapo utakuwa tayari umeshaipata linki yako. Ukitaka ku make sure kwamba link kweli unayo, unaweza ukaipaste hapa juu. Okay, paste hapo. Hiyo ndo linki yangu ambayo mwisho kabisa kunakuwa na referral ID namba yako. Hivyo ndo namna ya kufanya ili kukopi linki yako. Hivyo cha kufanya, unaingia kwenye symbol ya setting au unaingia kwenye setting, unakwenda kwenye my QR code, then una copy linki, una share kwa mtu ambaye unahitaji kumshirikisha. Nadhani nitakuwa nimemaliza na nimeeleweka. Kama hujaelewa kitu chochote, unahitaji kufahamu vitu zaidi kuhusiana na platform, kuhusiana na fursa, utanicheki WhatsApp. Hii ni biashara nzuri sana, si ya kukosa. Hapa tutapiga hela, tuna uhakika wa ushindi. Hapa tuna uhakika wa ushindi. Kwa wale ambao watakuwa na maswali, hawajaelewa, wanahitaji kujua zaidi kuhusu hii fursa, nitaweka namba yangu kwenye description as usual. Na kwa wale ambao wapo interested kujoin, nitaweka pia linki yangu ya registration kwenye description. Asanteni kwa kunisikiliza.